Bungoma Kenneth Lusaka amewataka mawaziri wake kusitisha malumbano baina yao na badala yake kufanya kazi kwa uadilifu. Akizungumza tu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma alipopokea dawa zilizogharimu takriban shilingi milioni 30 kutoka kwa mamlaka ya kusambaza dawa na vifaa vya matibabu KEMSA, Lusaka alisikitikia kudorora kwa sekta ya afya kaunti hiyo, akisema ni jukumu la waziri wake kuimarisha hali hii ili kuhakikisha wagonjwa hawataabiki. Wawakilishi wadi wanamshutumu waziri wa afya wa kaunti hiyo kwa utepetevu. Aweze kuzungumza kifupi. Kuzindua madawa. Hatuwezi shangilia haya magari 10 ambayo inatakana itembee dispensary zetu zote, then at the end of the day wanaenda kutupa maboksi 3-3 alafu anasema dawa imekuwa supplied. Mimi nataka kuambia waziri rafiki yangu, chapa kazi. Implement. You have pre-qualified suppliers wa madawa. Walete madawa, watu wetu wapate madawa nchini mashinani. I'm telling you today, in broad daylight, I will not take a month. If we don't fix, haitachukua mwezi moja bila mimi kufanya mabadiliko. So that we get this place working. And I have talked to you. Mimi nimeongelesha. I've talked to them because as your governor, as your father, I'm there to guide you. Wacha tuzungumuze tufanye kazi, because we cannot allow the means of health to go down.